Shada, sasa ni 420, tuka washe shada. Ya kishada, crave. Ya kishada, crave. Shika ziko kwa mabrana ukaze. Nuka ni umira kubibu chapa mstrake kila siku. Legeza. Alejandro nikojuka ndeke, nilijam nikabaitu ndeke, njo nifanye bash moja genje. Most viewed ni mangwati tu za tene. Bodyguard wangu wote ni malele. Wanna die na wa bang kama champe. Mini hitman wa kugondi tenje. Nende kwa X-ray. Mba X-ray ya kwa sangi mazini. Sacha ni ene. Legeza. Legeza. That's the one here. Nende. Na kwa ni? Umira kubebe malizangi kuchepa mtoto. Ala mchepa ba kila siku jutu za lulu. Oh, so ni mtundu. Legeza. Oh, sawa basi. Ah, mama ni. Sasa. Are you ready? Are you ready? Nikuje. Apana. Nikuje. Apana. Hivi wako, mimi na kama ule baba Murang'a ameshinda hata kukubeleza ule Kile mtu mnaadi wali mate ni mwaga kati zisi pangu zindo ulambi. Wezo nilikuwa na uliza. Uko na maziwa? Oh, maziwa. Niko nayo. Ah, so kuchino nipatia. Ah, nikupatia. Of course. Tuende. Tuende nikupe maziwa. Sawa. Ah. Kwa ni bada janyamaga? Maziwa mura na mini kawa. Rufoto na mbiko vile ya mbiko vile ya mbiko vile ya mbiko vile ya. Asante sana. Hebu shika hii maziwa ulete ni mbebe. Are you ready? Baba Ray imetosha. Mfunze sasa. Poa. Baba Ray mfunze poa. Hajaelewa. Poa. Poa sana. Amenyamaza. Suku tu mshike baba Murang'a. Hapa nje, wote jua. Odi wa Murang'a wanadai niwe wao. Mademo na wanyorosha kwanza kwao. Ikus zao ni misi tutu kaza mao. Na jegi zao zimesa kama tocha zao. Ruma zilianza. Alejandro na Trey Songz ni my brother. Jeki zako ndani ni maziwa mala. Legeza. Legeza. Mgajua nini baba Eunice? Mtoto wako amekuwa number 24 out of 24. Na yule nina mancha nini yeye ni number last. Nilipatia mtiani anaandika vitu ambazo hata kuna mtu anaweza soma. Sibo, bode juu kusoma. BTA, ajui kusoma. Hii nisha yake, nimepeana kwa shule mingi sana, hakuna hata mtu anaweza soma. Hata minister mwenyewe hawezi soma hii kitu. Wewe niambie tu kama unaweza soma hii kitu. What's wrong in my kata, churabaki, heru wenki na toto, huko winki, mteke wiki, gizani, pige miti, titi, piki, kikikiti, pinji linki, mitini.